Fahamu kuwa wewe ni Mungu usiye mataifa yote Bwana mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa usiyeshindwa na kanisa lako baba tunakufahamu Jehova tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu wetu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa baba usiyeshindwa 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 Yawe usiyeshindwa wewe ni Mungu wetu Usiyeshindwa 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 Jehova Usiyeshindwa Oh wewe wewe ni Mungu wewe Usiyeshindwa Hebu mwazimishe Mungu asubuhi ya leo Sema jambo kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine asubuhi hii. Baba katika jina lako Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna Mungu mwingine mwenye uwezo kama wewe. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu ambaye haushindwi kamwe. Katikati ya maisha ya kwetu Bwana uko pamoja na sisi. Tunasikuja mbele zako wakati wa asubuhi na mapema kama hii e Bwana. Tukikushukuru kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Ambao umetutendea Mungu wa mbingu na nchi. Umetulinda, umetutunza usiku wote huu. Umetukirimia na kutuzuilia na maumivu na hatari za kila aina Bwana. Tulikuwa tumelala kama wafu lakini Mungu umetuwezesha kuamka. Tukiwa wazima na tumefika mahali hapa. Tumeacha vitanda vyetu Bwana ambavyo pengine tungekuwa tumelala. Lakini Bwana umetupa neema ya kuamka mapema kuja mahali hapa kwa ajili ya kukuomba wewe. Na kwa ajili ya kukushukuru wewe kwa mambo kadha wa kadha unayotutendea kwenye maisha ya kwetu. Yehova ninawataja watoto wako wote hawa wa kiume na wa kike waliofika mahali hapa katika madhabahu hii ya kanisa lako la KKKT mahali hapa katika dayosisi hii mashariki na pwani. Lakini Bwana umetupa neema ya kukutanika mahali hapa katika hema lako, hema la kitonyama kwa damu ya mwana kondoo. Kila mmoja mmoja wetu tumefika mahali hapa tukiwa na mambo yetu, tukiwa kila moja moja tumebeba pengine mizigo mbalimbali. Bwana Yesu tumekuja kuitua kwako. Maana wewe ni wewe uliyekuja kwa ajili ya kubeba mizigo mbalimbali. Tunaomba uwe pamoja nasi na tuitue kwako ewe Bwana, utuondoe shida mbalimbali. Maana umesema kwenye maandiko yako matakatifu ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na sisi tunayo mizigo mbalimbali. Tunatamani utupumuzishe ewe Bwana. Wengine wana mizigo ya magonjwa, uwapumuzishe ewe Bwana. Wengine wana magonjwa mbalimbali yasiyotibika, yana vyanzo ambavyo havijulikani. Tunayakemea na kuyataja kwako kwa damu ya Yesu wa Nazareti hai. Magonjwa ya kansa toka achia, magonjwa ya pressure toka achia, magonjwa ya kisukari toka achia, magonjwa ya ngozi toka achia, magonjwa yaliyosababishwa na mapepo majini. Kila aina ya vinyamkela vina mamlaka. Nyamvemve za kila aina. Toka achia. Toka achia. Toka achia. Paka kwenye radio na kwenye TV. Toka achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sisi ni watoto wako ewe Bwana. Ulituumba kwa mfano wako. Na ukatupa nguvu zako na sisi tuko hapa. Kwa sababu ya uweza wako. Na kwa mamlaka yako. Anza na sisi. Hitimisha pamoja nasi. Katika jina la Yesu. Ninaomba na kuamini. Amen. Niombe uketi. Niombe uketi kwa dakika moja. Mabibi na mabwana, wakati huu asubuhi hii ni wakati wa masifu ya asubuhi. Na kwa niaba ya mtumishi wa Mungu niwakaribishe ninyi nyote mnaotusikiliza kwa njia ya Upendo Radio. Na wale ambao mnatutazama na kutufuatilia kwa njia
ya Upendo TV. Lakini kwa wale ambao pia mnaendelea kutufuatilia katika mtandao kwa njia ya YouTube. Tunawakaribisha sana, lakini pia niwakaribishe ninyi nyote mabibi na bwana mliofika mahali hapa kwa neema ya Mungu. Ni asubuhi ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Kisha tupungiane mkono namna hii kwa ishara ya kwamba tuko pamoja. Nitumie nafasi hii kuleta mambo machache kwenu kwa niaba ya mtumishi wa Mungu mchungaji Daktari Eliona Isaac Kimaro. Ninasikia kunyenyekea ndani yangu kuleta matangazo mafupi, na mojawapo tunacho kitabu cha mtumishi wa Mungu mthiologia Emmanuel Kidago. Tumeendelea kutangaza mara kwa mara. Kwa yule ambaye hujapata nakala yako, lakini pia inawezekana umepata, unaweza ukawaguswa kumnunulia mwingine. Kwa hiyo viko pale nje, fika mahali pale, chukua nakala yako, pelekea rafiki yako kama zawadi. Lakini vile vile tangu jana nimekuwa nikitangaza kwa habari ya kitabu cha mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, mwalimu wetu na kijana wa baba, Mwalimu Emilian, ambaye kilipaswa tuwe nacho hapa, lakini kwa sababu ya mambo ambayo hatuwezi sisi kuyazuia, kitapatikana kuanzia Jumanne kwa wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwao ni wasi wale ambao wako tayari kwa ajili ya kununua hivyo vitabu, waanze kujiandaa kwa ajili ya wiki ijayo. Lakini zaidi sana, ikiwa ulikuwa umeandaa fedha yako, endelea kuitunza. Endelea kuitunza. Na vile vile nitambue uwepo wa watumishi wa Mungu walioko hapa. Tunaye mwinjilisti, mtumishi wa Mungu, mwinjilisti Cosmas Msumeno. Tafadhali punga mkono wako mahali hapo. Asante. Na mwingine tunamfahamu bila shaka, nitamtambulisha hapo baadaye baada ya kuja mahali hapa. Alafu tupungiane mkono namna hii. Na nitangaza kwamba jioni ya leo, kuanzia muda ule wa masifu ya jioni kama kawaida yetu, tutakuwepo hapa, lakini zaidi sana tutakuwa na maombi maalum. Na ninatangaza kwa niaba ya mtumishi wa Mungu mchungaji Daktari Eliona Kimaro, ni kuombe wewe ambaye unayesikia sauti hii, kama utakuwa na muda, karibu. Na ikiwezekana uwahi, kwa sababu viti humu ndani na nje vitakuwa vimejaa. Bwana Yesu apewe sifa. Vitakuwa vimejaa. Haleluya, kanisa la Bwana. Vitakuwa vimejaa. Na tutakuwepo hapa pamoja na mtumishi wa Mungu Emilia na wengine kwa ajili ya kusababisha nguvu za Mungu ziendelee kuwepo mahali hapa kila muda. Na ikimpendeza Mungu, baada ya kumaliza hapo, mimi na mtumishi wa Mungu mwinjilisti Cosmas Msumeno tutaenda eneo la Kipawa kule kanisa la KKT, ambapo tutakuwa na mkesha wa siku ya leo kuanzia saa 4 mpaka saa 11. Lakini vile vile tulikuwa tunajaribu kuongea na mtumishi wa Mungu Emilian kama anaweza kupata nafasi kuambatana na sisi ili kusudi tukampige shetani sawa sawa kule. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa tutakuwepo kule, watoto wa baba, sema watoto wa baba. Kusababisha shetani afanye nini? Apishe maeneo yale. Na baada ya kuyasema hayo, nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa, kwa hekima ya Kimungu na kwa uwezo wa Kimungu, kumleta kwenu mtumishi wa Mungu, mwalimu na kijana wa mtumishi wa Mungu. Hayo makofi bado hayatoshi. Hebu ongeza makofi. Ikiwezekana na kigeregere kwa mbali. Sindikiza namna hiyo. Ningesikia vijana wa kiume wakipiga miruzi namna hiyo. Namna hiyo. Mwalimu, karibu sana. Na Mungu wa mbinguni akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo amen astoshi. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu tena siku ya leo ambaye ametupa neema ya kuwa mahali hapa. Na ni Ijumaa, ni siku yetu ya mwisho katika wiki hii. Na kama alivyotutangazia mchungaji ya kwamba tutakuwa tena na maombi maalum leo. Kwa hiyo jitahidi sana uwahi, na tunatarajia kuwa na umati mkubwa kuliko jana kwa sababu kesho ni weekend. Kwa hiyo jitahidi uwahi ili uweze kupata nafasi yako nzuri kwa ajili ya kukutana na muujiza wako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kipekee nimshukuru Mungu, na nimshukuru pia baba yetu mchungaji Daktari Eliona Kimaro kwa moyo wake wa upendo na kwa namna ambavyo anaendelea kutulea ili tuweze kumtumikia Mungu katika usahihi wote. Mungu ambariki sana, najua anatufuatilia. Mungu akubariki sana baba, na tunakuombea. Tungemshangilia Bwana kwa ajili yake kwa makofi mengi mengi. Amen, amen, amen. Na kipekee ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wiki hii. Imekuwa ni wiki ya baraka mno, mno, mno. Sijajua kwa upande wako, lakini dunia nzima tumepokea shuhuda. Watu wanaponywa, watu wanapokea nguvu za Mungu kuliko ambavyo tunaweza tukakueleza. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tumepokea shuhuda nyingi sana, na hata leo asubuhi bado zinaendelea kuingia kwenye simu yangu. Na Mungu amefanya mambo ya ajabu, na bado tunamwamini tena jioni, kwa sababu utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa ni mkuu kuliko wa mwanzo. Kwa hiyo leo tunamtegemea Mungu kutuhudumia kwa viwango ambavyo ni vikuu mno, kwa sababu utukufu wa mwisho unakuwa mkuu kuliko wa mwanzo. Mwambie jirani yako, utukufu wa mwisho unakuwa mkuu kuliko wa mwanzo. Na bila kupoteza muda, tuendelee na somo letu ambalo linasema msaada wa Mungu juu ya maadui wanaoinuka katika msimu wako mpya. Msaada wa Mungu juu ya maadui wanaoinuka katika msimu wako mpya. Na tulikotoka ni mbali, na siku ya jana tulianza kuangalia jambo hili ya kwamba msimu mpya unapofunguka mbele yako, maadui zako wanaweza kukufunga kwa jinsi ya kiroho ili usije ukapata baraka iliyokusudiwa kwa ajili yako katika huo msimu mpya. Na tulitembea hapo jana, na tukaona namna ambavyo Mungu alitusemesha, na watu wengi wamejifunza kwamba walikuwa hawajui kama wamefungwa, lakini kupitia mafundisho ya jana walio wengi ufahamu wao umefunguka. Na tulipoomba walio wengi Mungu amewafungua, kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa. Na leo nataka niseme jambo la tano au point ya tano kwa ufupi, alafu tupate tena muda wa kuomba asubuhi hii na tukijiandaa kwa ajili ya jioni tena. Jambo la tano, andika jambo la tano. Maadui zako, na unisikilize vizuri sana asubuhi hii ya leo. Maadui zako wakifanikiwa kukufunga, maadui zako wakifanikiwa kukufunga katika msimu wako mpya, maadui zako wakifanikiwa kukufunga katika msimu wako mpya uliofunguka mbele yako, maadui zako
wakifanikiwa kukufunga katika msimu wako mpya uliofunguka mbele yako. Ile baraka uliotakiwa kuipata katika huo msimu mpya wanaitumia wao kwa ajili ya faida yao. Maadui zako wakifanikiwa kukufunga katika msimu wako mpya uliofunguka mbele yako, ile baraka uliotakiwa kuipata katika huo msimu mpya wanaitumia wao kwa ajili ya faida yao. Na nikwambia kwa kila jambo kuna majira yake. Na nikakueleza unapoingia katika msimu mpya kuna baraka ambayo Mungu anakusudia uipate. Na jana nikakusemesha ya kwamba tunapozungumzia vifungo au adui kukufunga sio kwa jinsi ya mwilini, ni kwa jinsi ya rohoni. Na tulipita kwenye hiyo shule jana na ulielewa. Sasa ninachotaka tuseme asubuhi hii ya leo na unisikilize vizuri. Hao maadui wakishakufunga katika msimu wako mpya, ile baraka ambayo ulitakiwa uipate katika huo msimu mpya, hao maadui zako wanaishikilia na wanaitumia wao kwa ajili ya faida yao wenyewe. Na hiyo baraka sio ya kwao, ni ya kwako, lakini wao wanaitumia. Kwa nini? Kwa sababu wamekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao tuko hapa, inawezekana katika miaka iliyopita maadui zako walipokufunga, ile baraka uliyotakiwa kuipata wao wakaitumia kwa ajili ya faida yao. Na unisikilize, kuna watu ambao tuko hapa au unanisikiliza kwa njia ya redio au kwa njia ya TV, inawezekana kabisa ulitakiwa upandishwe cheo, lakini walipokufunga hiyo nafasi wakaishikilia na wakamweka mtu wa kwao kwa ajili ya faida yao. Tunaenda sawa? Au inawezekana kwenye uchumi wako walipokufunga ile baraka ya uchumi wakaishikilia wao au wakampa mtu mwingine kwa ajili ya faida yao. Na natamani unielewe hapa, itakusaidia sana kupata mtaji wa somo hili. Na ikiwa unagundua kabisa kwamba kupitia somo hili Mungu anazungumza na wewe, unisikilize sana kwa makini. Angalia kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 33. Tutasoma ule mstari wa 50 mpaka ule wa 53. Na tutasoma wote kwa sauti. Kitabu kile cha Hesabu ile sura ya 33 ule mstari wa 50 mpaka ule wa 53. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 33 ule mstari wa 50 mpaka ule wa 53. Na naomba tusome hapo. 1, 2, 3 twende. Akanena na Musa hapo katika inchi ya tambalale za Moabu, karibu na Yordan hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli uambie, mtakapovuka mto wa Yordan na kuingia inchi ya Kanani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa nchi hiyo mbele yenu, nanyi mtaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka. Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikuoneshe ya kwamba Mungu anawaambia hawa watu kwamba kuna nchi ambayo ninawapa, na ni nchi ya Kanaani. Na anawaambia
katika hiyo inchi ambayo ninawapa, au katika hiyo inchi ambayo ninawapeleka. Ni inchi ambayo kuna wenyeji wa nchi au wenyeji wa mji wanakaa ndani yake. Kwa hiyo Mungu anasema nitakapo waingiza huko, mkisha ingia katika hiyo nchi, hakikisheni ya kwamba hao wenyeji mnawafukuza. Hebu sema hao wenyeji mnawafukuza. Sema kwa sauti, hao wenyeji mnawafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia kwenye kile kitabu cha Hesabu. Angalia kwenye kile kitabu cha Hesabu, ile sura ya 14 na ule mstari wa 8. Nikuoneshe jambo lingine. Hesabu 14. Hesabu sura ile ya 14 ule mstari wa 8. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 na ule mstari wa 8. Na nitaomba tusome wote kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu. Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Hebu sema ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Sema ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Alafu nikusomee tena kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 na ule mstari wa 27. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 na ule mstari wa 27. Na nitaomba tusome wote kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hayo ndiyo matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, kitu ambacho nataka niseme hapa kitakuongezea hasira ndani yako. Tunaenda sawa? Kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa. Amen. Hebu tutakiane amani hapa. Tutakiane amani kabisa hapa mapema. Kwa sababu ndani ya dakika chache kuna watu watapata hasira na shetani kuliko walivyowahi kupata hasira. Tunaenda sawa? Sasa unisikilize. Kwenye kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 33. Nikusomee tena hapa alafu nikueleze. Kitabu kile cha Hesabu 33 ule mstari wa 50 mpaka ule wa 53. Anasema hivi: kisha Bwana kanena na Musa hapo katika nchi ya tambarare za Moabu, katika Yordan hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, mtakapovuka huo mto wa Yordan na kuingia nchi ya Kanani. Hebu sema nchi ya Kanani. Sema nchi ya Kanani. Kabla sijasoma mstari wa 52, nikuelezee kwanza hapa. Nimekuonesha ile mistari kwa makusudi ya kwamba katika hii nchi ambayo Mungu anawapeleka, ambayo ni nchi ya Kanani, ni nchi ambayo ina wingi wa maziwa na asali. Hebu sema wingi wa maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawapeleka kwenye nchi ya Kanani, na unielewe hapa vizuri kwamba katika hiyo nchi ambayo anawapeleka imejaa maziwa na asali. Sasa angalia kwenye mstari wa 52, cheka anachosema. Anasema ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu. Hebu sema mtakapowafukuza wenyeji wa hiyo nchi. Sasa unisikilize. Kama hiyo nchi tunafahamu kwamba ni nchi ambayo Mungu alikuwa ameiandaa kwa ajili ya wana wa Israeli, na tumesoma kwenye maandiko anasema ni nchi yenye maziwa na asali, lakini anasema hiyo nchi kuna wenyeji wanakaa ndani yake. Manake wana wa Israeli bado hawajaingia kwenye hiyo nchi. Tunaenda sawa?
na katika hiyo nchi ina maziwa na asali, na kuna watu tayari wanakaa ndani yake. Tunaenda sawa? Uwe na uhakika hao wenyeji wa hiyo nchi wanaendelea kunywa maziwa na kula asali ambayo sio ya kwao, ni ya wana wa Israeli. Sijajua kama kuna mtu ananielewa hapa. Okay. Angalia kwenye kile kitabu cha Waamuzi, nikuoneshe alafu nikuelezee hapa. Angalia kitabu kile cha Waamuzi, ile sura ya 14 na ule mstari wa 9. Waamuzi sura ile ya 14 na ule mstari wa 9. Tusome hapo kwa sauti, alafu utaelewa kitu ambacho Mungu anataka kukitelemsha hapa asubuhi ya leo, na kitaongeza hasira ndani yako kwa ajili ya jioni. Ule mstari, sura 14 mstari wa 9, 1 2 3, tusome. Hebu tuanze tena kwa sauti, 1 2 3, twende. Akatoa asari mkononi mwake, akaenda mbele huku akiila. Alipokuwa akienenda, akawafikiria babae na mamae, akawapa nao wakala, lakini hakuambia ya kuwa ameitoa hiyo asari katika mzoga wa simba. Sijui umenielewa. Anasema hivi, akaitoa hiyo asari akala. Kwa hiyo kama hawa wenyeji wa nchi walikuwa wanaishi katika hiyo nchi ambayo ni nchi ambayo ni ya ahadi, nchi ambayo Mungu anawapeleka wana wa Israeli, na ni nchi iliyojaa maziwa na asali, lakini kuna wenyeji wa nchi. Alafu cheki Mungu anachosema, ni kwamba mkishaingia katika hiyo nchi lazima kuna watu wa kuwafukuza. Tunaenda sawa? Maana yake kama kuna watu wa kuwafukuza na ni nchi iliyojaa maziwa na asali, maana yake hawa wenyeji wa nchi walikuwa wanakunywa maziwa na kula asali ambayo sio ya kwao. Na hawa na Waisraeli wanazunguka mlima bila kujua kwamba kuna asali yao mahali inaliwa, bila kujua kuna maziwa yao mahali yananywewa. Kuna wenyeji wa nchi ambao wanakula asali ambayo sio ya kwao, na wanakunywa maziwa ambayo sio ya kwao. Unisikilize mtu wa Mungu uliyoko hapa, na natamani hii asira ijengeke ndani yako, ya kwamba maadui zako katika msimu mpya unaofunguka wakifanikiwa kukufunga, oh, watakula asali ya kwako na watakunywa maziwa ya kwako, maziwa ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako, asali ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako. Hao maadui zako wataila asali yako na watakunywa maziwa yako. Unisikilize asubuhi ya leo. Oh, madam ni mwaka uliokubaliwa, hao wenyeji wa nchi lazima wafukuzwe, na asali yako utaila mwenyewe na maziwa yako utayanywa mwenyewe. Wangapi wananielewa hapa? Wako wapi washindi hapa ambao wanasema ya kwamba wenyeji wa nchi wamekunywa maziwa yako ya tosha, wameila asali yako ya tosha? Asubuhi ya leo na katika siku ya leo lazima tuwafukuze. Lazima, wangapi wanasema lazima tuwafukuze? Wangapi wanasema ya kwamba lazima tuwafukuze kwa jina la Yesu? Hebu sema, enyi wenyeji wa nchi. Sasa angalia jirani yako anavyosema, angalia jirani yako anavyosema, ujue wamesha kunywa maziwa yake na asali yake. Hata ukiingia unakuta ni empty set. Wale ambao tulijifunza hisabati, unakuta ni empty set. Kwa nini? Kwa sababu wenyeji wa nchi wameshafanyaje? Mwangalie jirani yako ambaye wenyeji wa nchi wameshafaidi, unamuona kabisa. Mwangalie usoni, mwangalie usoni. Muulize, alo, wewe hawajafaidi? Mwambie hawajala asali yako. Hawajanywa maziwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema ikiwa Bwana anatufurahia atatupa hiyo nchi. Sijajua kama kuna watu wanaelewa hapa. Nasema hivi, ikiwa Bwana amekufurahia atakupa huu msumpya na baraka iliyoko ndani yake. Oh, asali yako ambayo miaka iliyopita hao maadui zako kama waliila,
asubuhi ya leo wataitapika, na katika msimu huu wataitapika. Maana ikiwa Bwana anatufurahia, atatupa hiyo nchi iwe ya kwetu, na ni nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Wangapi wanatamani kuingia kwenye nchi? Hayayayaya, sijaona washindi hapa ambao wanasema yatosha. Hebu sema yatosha, sema yatosha. Ninasimama kwenye hii madhabahu asubuhi ya leo, ninatangaza ya kwamba yatosha. Wamekula asali yako, yatosha. Wamekunywa maziwa yako, yatosha. Wangapi wanasema yatosha? Wako wapi washindi hapa ambao wanasema ya kwamba yatosha? Kuanzia leo, asali yako utaila mwenyewe, maziwa yako utayanywa mwenyewe. Nasema pokea. Wangapi wanapokea hapa? Wangapi wanapokea hapa? Wako wapi wanaopokea? Wako wapi ambao wanaosema ya kwamba naingia mwenyewe kwenye nchi yangu, na maziwa yangu nitayanywa mwenyewe, na asali yangu nitaila mwenyewe? Nasema pokea. Karabasha karabasaka. Waamuzi anasema huyu jamaa amechukua asali akala. Hakuishia hapo, akachukua asali akawapa na baba yake na mama yake, nao wakala. Unisikilize, inawezekana kazini kwako, nafasi yako ambayo ndo asali yako, kuna watu wamekalia. Kuna mtu hajanielewa. Kazini kwako kuna watu wamekalia nafasi ambayo sio ya kwao. Ikiwa Bwana anakufurahia, hiyo nafasi chukua tena, ni ya kwako katika jina la Yesu. Kuna watu ambao biashara zao, kuna wageni ambao wenyeji wa nchi wanafaidi biashara yako, wanafaidi matunda ya biashara yako. Lakini ikiwa Bwana ametufurahia, wangapi wamefurahiwa na Bwana asubuhi ya leo? Wangapi wamefurahiwa na Bwana? Madam Bwana amekufurahia, nenda kale asali yako mwenyewe, nenda kanywa maziwa yako mwenyewe. Wangapi wananielewa hapa? Hata kama hauelewi, kuna wengine ambao, mchungaji, kuna watu ambao tumeshaanza kula asali yetu wenyewe, si ndio mchungaji? Mchungaji sita, mwaka 2017 kuna wageni walikuwa wenyeji, walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanakula asali zetu na maziwa, jamani. Lakini Bwana ametufurahia, amefanyaje? Sasa tunalamba asali zetu na maziwa yetu, sema amen. Haleluya! Haleluya! Wangapi wanasema yatosha? Wangapi wanasema, hebu sema yatosha. Sema kabisa kwa hasira, sema yatosha. Hebu sema tena yatosha. Sema kuanzia leo, sema kwa sauti, kuanzia leo asali yangu nitailamba mwenyewe, na maziwa yangu nitayanywa mwenyewe. Haleluya! Wangapi watalamba asali yao wenyewe? Wangapi ambao watakunywa maziwa yao wenyewe? Nasema pokea. Wangapi wanapokea hapa? Wangapi wanapokea? Sema napokea, sema napokea. Nyanyua mikono yako juu. Yatosha, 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 yatosha. Karabashandarabasako. Nataka tuwafukuze hao wenyeji wa nchi, nataka tuwafukuze hao wenyeji wa nchi, hao maadui zetu waliokaa kwenye nafasi yako, walioshikilia uchumi wako, walioshikilia biashara yako au ndoa yako. Kuna wenyeji wamekaa mpaka kwenye ndoa za watu. Ni jina tu kwamba umeolewa, lakini kuna mwingine anakula asali na anakunywa na maziwa. Leo lazima tuwafukuze, leo, leo, nasema leo. Hebu nyosha mikono yako juu kwa sauti, sema e Bwana Yesu, sema kwa sauti, sema e Yesu, e Yesu, asante kwa neno lako ambalo umesema nami asubuhi ya leo.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, kila wenyeji wa nchi, kila wenyeji wa nchi ambao wanakula na kunywa asali na maziwa yangu, ee Bwana, ikiwa asubuhi ya leo umenifurahia, ee Bwana, niingize sasa kwenye nchi yangu ya ahadi, kwenye nchi yangu ya ahadi, kwenye nchi yangu ya ahadi iliyojaa maziwa na asali. Nami ee Bwana, asubuhi ya leo ninaingia, sema naingia kwa imani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ee Bwana, hao wenyeji, sema kwa sauti, hao wenyeji waliokaa kwenye nchi yangu ya ahadi, asubuhi ya leo ninawafukuza sawa sawa na neno lako. Toka, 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 achia, achia asali yangu, achia asali yangu, achia maziwa yangu, maziwa yangu, achia, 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 toka, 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 toka. Haya, wafukuza, endelea kufukuza, omba, omba, endelea kufukuza, waambie waachie, waachie, waachie asali na maziwa kwenye biashara yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi na nafasi na cheo chako. Waachie, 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 waambie achia, walioshikilia kwenye ndoa yako, waambie toka, wafukuza, wafukuza, ndio, ndio, wafukuze, toka, wageni wote, yes, yes, wote wenyeji, wote wenyeji, waambie watoke, waambie watoke, walioshikilia, walioshikilia baraka zako za asali na maziwa, waambie achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wanaachia hao, wanaachia hao, wanaachia hao, wanaachia hao walioshikilia nafasi yako, nafasi ya ajira, toka, achia, toka, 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 toka. Nyanyua mikono yako juu. Kuna watu hawaombi hapa. Ungeona kwenye ulimwengu wa roho, kuna baraka zako zimeshikiliwa. Kuna wanaofaidi baraka zako. Umeingia kwenye msimu mpya, wako wanaofaidi. Hebu nyosha mikono juu. Leo lazima watapike. Iwe ni kuzimu, yawe ni mapepo au vinyamkela au mizimu, lazima zitapike baraka zako. Wameshikilia koo lako au sauti yako, lazima watapike. Wameshikilia huduma yako, lazima watapike. Wameshikilia uchumi wako, lazima watapike. Wameshikilia afya yako, lazima watapike. Nyosha mikono yako juu. Sema leo. Leo. Sema kwa sauti, leo, leo, enyi wenyeji, enyi wenyeji, tapika, sema tapika, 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 baraka zangu leo, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sema tapika, tapika, sema tapika, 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 baraka zangu, tapika, baraka zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pambana, kwa damu ya Yesu, pambana, pambana, waambie watapike, pambana, waambie watapike, ndio, waambie watapike, waziachie baraka zote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tapika baraka zote, tapika baraka zote, baraka mlizo zimeza kwa ajili yangu, tapika, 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 wote, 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 mlio baraka zako zote wanaziachia, tapika, hao wenyeji, hao wenyeji, wenyeji wote, kwenye mji, piga, kwenye mji, piga, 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 ndio, piga, piga, haya, piga, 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 ndio, endelea, piga,
wanatako karabasha shikaona wanaomba ongeza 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 ndio ongeza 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 wanatapikao nyanyua mikono yako juu kabisa juu kabisa funika macho yako Jesus yes karabashanda kuna watu nguvu za Mungu ziko juu yao na ninaona maadui zao wameshikilia baraka zao wamefunga baraka yako wamefunga huduma yako wamefunga uchumi wako wanaendelea kufaidi matunda ambayo sio yako haya mapepo mapepo yes mapepo haya atia hiyo baraka ya huyo dada toka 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 kwa damu ya Yesu yes nyanyua tu mikono yako nyanyua tu mikono yako yes Biblia inasema nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa yes hiyo asali iliyoliwa hayo maziwa yaliyonywewa nawarudishia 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 karabasa karabasha karabasika na Biblia inasema akipatikana atalipa mara 7 atalipa mara 7 atalipa mara 7 atalipa mara 7 alichukua baraka yako moja anarudisha 7 anarudisha 7 anarudisha 7 oh wako watu wanarudishiwa tayari wako watu wanarudishiwa hiyo asali yako inarejeshwa ndio mara 7 akipatikana atalipa mara 7 atalipa mara 7 atalipa mara 7 atalipa mara 7 hebu sema kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu sema rudisha rudisha sema rudisha rudisha sema kwa sauti maanisha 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 hili neno limekuja kwa wakati kuna baraka zako zimeshikiliwa asali yako inaliwa maziwa yako yananywewa Biblia inasema akipatikana atalipa mara 7 nyanyua mikono yako juu sema kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu ongeza sauti sema kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu sahihi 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 wewe ambaye wewe ambaye unakunywa umekunywa maziwa yangu maziwa yangu na ukalamu na ukarama asali yangu asali yangu kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu sema kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu rudisha rudisha sema rudisha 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 sema rudisha rudisha endelea endelea rudisha tamka rudisha tamka rudisha mwambie arejeshe rudisha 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 asali, rudisha maziwa, rudisha, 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 paka kwenye TV, rudisha, paka kwenye radio, rudisha, rudisha, rudisha kwa wanangu, rudisha, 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 rudisha kwenye biashara sema Rudisha wanarudisha rudisha wanarudisha rudisha wanarudisha dai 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 ndio sema rejesha dai dai wanarudisha wanarudisha ndio haya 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 yes yes ndio tayari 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 wanarudisha tayari haya tayari haya haya wanarudisha tayari rudishao wanarudishao wanarudishao Wanarudisha. Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana. Iko nguvu ya Mungu imetuzunguka mahali hapa. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi ya kusema asante. Ongeza makofi hayo yatoshi. Hallelujah. Nyosha mkono wako tena namna hii. Sema Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa sababu adui zangu wote waliosababisha nisipate asali yangu nisinywe maziwa yangu leo hii wamerejesha leo hii wamerejesha wamerejesha kuanzia sasa hii waliochukua afya yangu wamerejesha wamerejesha waliochukua uchumi wangu kwenye mikono yangu wamerejesha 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 waliochukua ufahamu wangu leo hii
wamerejesha, wamerejesha, wamerejesha waliochukua ufahamu wa ndugu zangu, wa watoto wangu, wamerejesha, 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 wamerejesha. Piga kelele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Wakati huo shika sadaka yako mahali ulipo. Ikiwa una sadaka, chukua sadaka yako. Tumshukuru Mungu alafu tuweze kuagana mahali hapa. Ili kila mmoja mmoja wetu tuelekee kwenye kazi zetu ambazo Mungu ametujalia kwa nazo. Lakini ikiwezekana kwa mtu ambaye pengine una kazi, amini asali inafanya nini? Inarejeshwa. Amini maziwa yanafanya nini? Yanarejeshwa, sema yanarejeshwa. Sina kazi lakini sasa napata kazi. Sema amen. Amen. Haleluya. Shika sadaka yako niombe kwa ajili yako. Baba ninakutukuza. Baba ninakushukuru. Baba ninakuinua. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Utabaki kuwa Mungu kwenye maisha ya kwetu. Tumeona mkono wako na uwezo wako na nguvu zako zikiwa pamoja na sisi. Tangu mwanzo wa ibada hii tulikuomba kibali uwe pamoja nasi. Watoto wako wa kiume na wa kike, tumeuona mkono wako. Tumeona kibali chako. Tumeshika sadaka zetu katika mikono yetu. Mungu, zitakabali. Ziweze kukufikia juu mbinguni na uzitume zilete matunda, na matunda hayo yakapate kukaa kwa ajili ya nyumba zetu, kwa ajili ya asali zetu, kwa ajili ya maziwa yetu. Kuanzia leo tumetambua wewe ni Mungu. Siku zote tutabaki na wewe. Asubuhi ya leo watoto wako wanapoondoka mahali hapa kuelekea mahali mahali kwa ajili ya kazi mbalimbali, Mungu uende pamoja nao. Walinde, watunze barabarani, wanaotembea kwa miguu na wanaotumia magari, Mungu uwe pamoja na wao. Hatimaye Bwana ukabariki masaa ya siku yote hii na dakika zake na hali ya hewa kwa damu ya Yesu. Kisha utupe neema yako kukutana mahali hapa hapo jioni. Tubariki Mungu Mwenyezi sasa na hata milele. Amen. Amen. Piga Yesu makofi tena namna hiyo. Na wakati huu sasa pokea baraka za Bwana. Bwana Yesu anasema, kama Bwana alivyonituma mimi, na mimi nawapelekeni ninyi. Pokeeni baraka zake Bwana nyote mnamtegemea Bwana. Na Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Praise, karibu wakati watu wanaendelea kutoa hapo shukrani zao. Tulikotoka ni mbali. Tukitazama nyuma, asingekuwa Bwana. Tujini nani ni mkono wa Bwana. Yale tulio yapitia, haikuwa rahisi. Eh? Haleluya. Amen. Haleluya. My God. Ili jaribu kuboost kidogo. Haleluya. Nitayainua macho yangu nitazame, milima msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika wewe, usiyeacha nipotee chini ya msalaba wako. Nitayainua macho yangu nitazame, milima msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika wewe, usiyeacha nipotee chini ya msalaba wako. Come on everybody, say. Nitayainua macho yangu nitazame,
milima msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu o katika wewe Bwana wa majeshi. Msaada wangu katika wewe. Usiache nipotee. Usiache nipotee chini ya msalaba wako. Nitayainua macho yangu nitazame milima Bwana. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Milima msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika wewe Bwana wa majeshi. Msaada wangu katika wewe. Usiache nipotee. Usiache nipotee chini ya msalaba wako. Nitayainua macho yangu nitazame milima msaada wako utatoka wapi? Msaada wangu katika we, usiacha nipote chini ya msalaba wako. Lift your voice, say yeah. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Milima msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika we Bwana wa majeshi. Msaada wangu katika we, usiacha nipote chini ya msalaba wako. Msalaba wako. Music, worship him. Worship, worship.